kwako Mheshimiwa Rais. Mimi ni mwanafunzi wa Kitanzania mwenye ndoto za kuja kupata mafanikio yatakayoboresha maisha yangu, ya familia yangu na pia ya Watanzania wenzangu. Kupitia elimu yangu, natamani kuja kuwa miongoni mwa watu watakaoleta maendeleo makubwa sana nchini kwangu. Mfano nilioona kwako Rais wangu mpendwa ni pale niliposhuhudia tukio la kihistoria ulipoapishwa kuwa rais wa kwanza wa kike wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa za uongozi wako nazipata mara kwa mara, ila huwa nabaki najiuliza, je, taarifa za maendeleo yangu na changamoto ninazozipitia katika kusaka elimu huwa zinakufikia? Ni heshima na furaha kubwa sana kupata nafasi ya kukuandikia barua leo hii. Nami natumia fursa hii kuanza kutoa pongezi kwako kwa kazi kubwa ya kuboresha elimu nchini kwa kushirikiana na serikali yako. Hasa kwenye swala la utoaji elimu bure kuanzia elimu ya msingi hadi sekondari. Pili, napenda kukusihi pale unapojadiliana na watunga sera wenzako na wadau wengine wa elimu, uzingatie kwamba kuna kina sisi pia ambao mashuleni kwetu tumepungukiwa na walimu, hatuna maktaba zenye vitabu vya kututosheleza, tumekosa maabara zenye vifaa vya kutufundishia, na tuliona hofu kwamba mitaala ya elimu iliyopo sasa haituandai ipasavyo kwa maisha baadaye. Tupo mama. Tuseme vijana wote tunaongeza bidii kwenye masomo. Je, wote tuna uhakika wa kupata ajira baada ya masomo? Pia naomba utuzingatie kwamba wengi wetu hatuna elimu na taarifa sahihi kuhusu masuala ya balehe na changamoto zake. Hivyo napendekeza tuongezewe elimu ya afya ya uzazi ili tusipoteze mwelekeo wa maisha na kulazimika kukatisha masomo yetu. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, ningependa kukukaribisha uje ututembelee siku moja, ujionee mwenyewe yanayotukabili huku. Tuje tujadiliane kwa kina na kutafuta ufumbuzi kwa pamoja. Kwani ni dhahiri kuwa swala la elimu ni chachu kubwa katika maendeleo ya maisha ya binadamu. Mheshimiwa Rais, na kuaga sasa katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.